unasemaje? Nasema hivi. Nimetabiri na nitaendelea kutabiri na nitazidi kutabiri ya kwamba timu ya Yanga itaendelea kubaki kwenye kilele na itanyakua kombe la ligi hili. Mpendo, iko hivi, unaweza kunipinga mimi. Melewa, lakini hauwezi ukapinga kusudi la Mungu, sitimie. Kwa hiyo Yanga kama Yanga. Melewa, mimi ni mtumishi wa Mungu. Sina timu. Sina nini? Sina timu. Mimi sina timu. Si mshabiki wa timu yote ile. Lakini Mungu ameshanionyesha ya kwamba Yanga itashinda na itanyakua kombe la ligi hii. Aji Manara, baba yangu wewe. Mimi sijawahi kuvunjia heshima nadhani hata siku moja. Na wala sihitaji kuvunjia wewe heshima. Wewe ni kama mzazi wangu. Kwa hiyo naomba tuheshimiane. Ugomvi wako na huyo mtu wako usiniingilie mimi. Maana sielewi ugomvi wenu mimi naingizwa. Sijui nitabiliwe mimi, sijui nikacheze movie gani sijui nicheze. Tafadhali babangu, tuheshimiane. Gombaneni nyinyi wenyewe watu wazima. Mimi usiniingilie. Na kuheshimu sana babangu, sitakuja kukuvunjia heshima kwa sababu mimi nimefunzwa adabu. Sijafunzwa kuwadharau watu wazima, lakini mimi binadamu nina nyongo. Ninapoona mtu ananiingilia mimi kwenye mambo ambayo sio nihusu, najisikia vibaya sana, afu ni mambo mabaya. Sihitaji. Gombaneni nyinyi kama nyinyi. Sihitaji.